Hey, madam wa sio wewe. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. William, eh? Ati nasikia unatafuta running mate. Eh. Niko na option ya watu kadhaa. Kama nani? Heshimiwa pastor. Jaribu kunitaja. Mambo ndio hiyo. Wewe ni mtu mjiga sana wewe. Unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu. Ngombe. Na ma DVD ati alisema anataka kiti gani? Executive Prime Minister. What? Are we being serious? Hapa sasa itabidi hata mimi nimeingia politics. Usiingie tu politics. Komando unaona aje? Ndachaguliwa. Mimi sitaki vitu zako. Nikashinda mshahara wangu wa kwanza naitoa kama sadaka. Itimie maandiko, watapigana na wewe na watakuweza. Shida ni nishindwe. Hapana, hii tutakata apili kwa Mungu. Mimi nitakata apili kwa Mungu.